kwa nini nilifanya hivyo. Mimi namuelewa William Samoei Ruto vizuri sana. Yeye ni jirani yangu. Mzali hamjui? Hamjui. Mimi nikafanya hivyo, nikakuja nikaongea na wajumbe wenzangu, mheshimiwa Tindi, mheshimiwa Soti, mheshimiwa Kamala, sisi wote wajumbe wa ANC tukaachana na hiyo chama, imebakia Shell. Sisi tukaingia Azimio la Umoja. Saa hii Musalia anakuambia jaribu kufanya parliamentary group meeting, utajipata na wajumbe wawili. Na mimi niko na wajumbe ngapi? 9. Sasa Musalia na mimi, nani ana nguvu? Wacha mchezo Musalia bana. Wacha mchezo. Musalia anakuambia. 2002. Rais Daniel Arap Moi alikuwa appointed vice president. Na wewe uwezi kwa kuwa appointed head boy kama shule imefunga. Uka confused wa Luya, ukaenda wapi? Nyumbani. Wakaranga na karanga. 2013. Ukadanganywa na wakina Ruto hawa kwa nyumba yako, wakakula mandazi na chai wako, halafu wakakuita mademoni. Wewe Musalia hauoni? Saraundi hii mimi nilikuwa nafuata Musalia, naenda Kisii kampenia Musalia, naenda wapi Muranga, naenda wapi, nafikiria Musalia atafika kwa debe. Si kujua Musalia anaenda kupanda wilibaro. Saraundi hii nasema Musalia aende wapi? Home. Wangapi wanasema Musalia aende home? Wangapi wanasema wazangu naende home? Mungoma kumeiva. Nikimalizia, kwa sababu mimi si mtu wa kutenda.